muda wa siku 12, asubuhi na jioni, tukifunga chakula, tukiomba na kushukuru na kuomba toba kwa ajili ya kumaliza mwaka 2025 na kuweka mikononi mwa Mungu kwa kupanda mbegu mwaka 2026. Kipekee namshukuru sana Mungu kwa nafasi aliyotupa ya kushiriki haya mafungo. Mungu akubariki sana wewe ambaye tulikuwa wote tangu siku ya kwanza ya mafungo hadi leo siku ya 12. Karibuni tufungue kwa sala ili moja kwa moja tuanze utaratibu wetu wa mafungo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya hitimisho la mafungo yetu haya. Bwana, tunakushukuru Mungu, umekuwa na sisi tangu ile siku ya kwanza. Hakika Baba, ulikuwa upande wetu. Hakika Baba, hukutuacha tupite. Bwana, neema yako ilitushika mkono, neema yako ilitusimamia, neema yako imetuwezesha. Ndio maana leo tumesimama tukiwa tunahitimisha. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Milima na mabonde ilikuwepo, vikwazo vilikuwepo, lakini Mungu ulitubeba na kutusaidia. Ndio maana Bwana, niko hapa kukushukuru, niko hapa kukuinua, niko hapa kukusifu na kukuitukuza, kwa sababu niwe Mungu uliyefanya na sio mwanadamu. Pokea Baba sifa, heshima na utukufu. Tunakunyenyekea wewe Roho Mtakatifu, tunaomba toba na msamaha hata maeneo yote ambayo tumekosea. Tunaomba Mungu tusamehe, kwa damu yako utuoshe, utufanye tuwe safi sawa sawa na mapenzi yako. Tupe kibali tena Bwana, ili tuendelee na haya mafungo sawa sawa na utukufu wako. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa. Naitwa Mwalimu Petro, niko Arusha nchini Tanzania. Leo ni siku yetu ya 12 ya mafungo. Kipekee napenda nianze kwa kukushukuru wewe ambaye umekuwa nasi mwaka huu 2025. Leo ni siku ya mwisho ya mwaka 2025. Hapata kuwa tena na tarehe 31 nyingine ya mwezi wa 12 ya mwaka 2025. Haitajirudia tena. Ndio hii, na baada ya hapa tunaenda kuanza mwaka mpya kwa neema ya Bwana. Ndio maana nikiwa nimesimama hapa kama kiongozi wa hii huduma ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari Jerusalem Family TV, napenda kutumia nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umekuwa na sisi kwa mwaka huu wote wa 2025. Umekuwa nasi kama mwanafamilia Jerusalem Family. Umekuwa ukijifunza mahali hapa neno la Mungu asubuhi na jioni. Tumekuwa tukisoma wote Biblia kwa njia ya zile audio. Umekuwa ukitufuatilia YouTube, TikTok, Facebook na kwenye mitandao mbalimbali. Wengine mmekuwa nasi kwenye shule za wahudumu mwaka huu. Wengine mlikuwa nasi kwenye shule ya katekesi. Wengine mmekuwa nasi kwenye maombi ya ulinzi wa zamu, kila siku mkiomba kuibeba huduma, kutuombea wabeba maono, kuwaombea viongozi. Wengine mmekuwa nasi kama viongozi wa vikundi vya maombi ya ulinzi. Wengine mmekuwa nasi kama viongozi wa kamati ya ujenzi. Kila mahala ambako umehusika kwenye hii huduma, ninapenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kukushukuru na wewe pia mahala ulipo. Tunatambua mchango wako, tunatambua sadaka yako, tunatambua muda wako. Tunaheshimu na tunakuombea Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akubariki na akupe kuiona vema mwaka 2026 na akupe mafanikio mema katika mwaka 2026. Sema amen. Lakini pia kipekee napenda kutumia nafasi hii pia kumshukuru katibu wetu wa huduma Katekista Daniel pamoja na mwazini wetu Mama Mazwile kwa kuwa waangalizi wetu wa karibu ambao tumekuwa tukishirikiana nao kama washauri wetu wa karibu katika kuendesha huduma hii. Mungu awabariki sana. Tunatambua mchango wenu mahala popote mlipo. Shukrani hizi ziwafikie. Lakini pia napenda kumshukuru mke wangu pia kwa kuniunga mkono katika utume huu. Kwa kweli ni moja ya maombi yangu ambayo niliomba kwa miaka mingi, Mungu anipe mke ambaye nitashirikiana naye kwenye kazi yake. Na Mungu alinisaidia, alinipa mke. Tukiwa tuna miaka 2 kwenye ndoa yetu,
Mungu akubariki sana mke wangu, popote ulipo, shukrani hizi zikufikie. Lakini pia ninaomba kumshukuru kipekee baba yetu mlezi wa Jerusalem Family TV, Father Julius Mtei, kwa kukubali kutulea kama mlezi, kwa kukubali kuwa na sisi, na mafrateri wote ambao wako na sisi kwenye makundi yetu, mapadri wote ambao wako na sisi kwenye makundi yetu. Tunatambua mchango wenu na tunaheshimu uwepo wenu kama mababa wa kiroho kwetu sisi ambao ni walei. Mungu awabariki sana. Pia tunaomba radhi kama kuna mahala ambako tulikukwaza, au kuna mahala ambako wewe ulioko hapa wana Jerusalemu wote, kuna mahala hatukufanya kwa ufanisi, aidha katika huduma, katika maisha ya kawaida. Tunaomba utusamee, sisi pia ni wanadamu, hatujakamilika. Ile kuwa watumishi wa Mungu haina maana ya kwamba sisi ni malaika, ila ni neema tu na vipawa kutoka kwa Mungu. Hivyo tunaomba utusamee kwa ubinadamu wetu, tumalize mwaka tukiwa tumesameana pasipo vinyongo vyovyote. Basi kipekee Mungu atubariki sote, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Basi ili kukamilisha shukrani hizi mbele za Mungu, tutasali wote pamoja Baba yetu moja na salamu Maria moja na atukuzwe moja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, nawe Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi ni wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni sana wapendwa. Baada ya kumaliza shukrani hizi, moja kwa moja tusonge mbele na mafungo yetu. Ikiwa leo ni siku ya hitimisho, tunaendelea na somo letu ambalo Mungu ametupa siku ya leo ili kuweza kuhitimisha haya mafungo. Linaitwa imani ndiyo itakayokupa matokeo ya mbegu zetu ndani ya udongo mzuri mwaka 2026. Somo letu linaitwa imani ndiyo itakayotupa matokeo ya mbegu zetu ndani ya udongo mzuri mwaka 2026. Imani ndiyo itakayotupa matokeo ya mbegu zetu ndani ya udongo mzuri mwaka 2026. Imani ndiyo itakayotupa matokeo ya mbegu zetu ndani ya udongo mzuri mwaka 2026. Hili ndiyo somo letu tutakalotembea nalo siku ya leo. Andiko letu linalotubeba ni lile lile la siku zote la Injili ya Marko, ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 3 hadi wa 8. Injili ya Marko sura ya 4 ule mstari wa 3 hadi wa 8, lakini mimi nitasoma mstari wa 8 peke yake. Inasema namna hii: nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa, 130, 160 na 100. Katika hili neno tumekuwa tukiangalia kwa siku zote 12 asubuhi na jioni, namna ambavyo mpanzi alipanda mbegu, na huyu mpanzi ni mimi na wewe. Mbegu ya kwanza ilianguka kwenye kando ya njia, haikuota, ndege akaila. Mbegu ya pili akaipanda kwenye mwamba, na yenyewe pia haikuota, jua liliunguza. Mbegu ya tatu akaipanda kwenye miiba, na yenyewe pia haikuota, miiba iliisonga. Mbegu ya 4 akaipanda kwenye udongo mzuri, ikaota, ikazaa, ikakua, 130,
160, 100. Ndivyo ule mstari wa 8 inavyosema. Sasa huyu mpanzi aliyepanda mbegu ambaye ni mimi na wewe, anahitaji imani ili mbegu yake aliyopanda kwenye udongo mzuri aweze kuionea matokeo kwenye maisha yake. Kwa sababu ile kupanda mbegu kwenye udongo mzuri haitoshi kukuletea matokeo, bali unahitaji na imani kwa Mungu ili uweze kuona matokeo ya mbegu yako, kwa sababu Mungu ndiye anayekupa mbegu na wewe unapanda, na anayeotesha na kuikuza ile mbegu ni yeye, sio wewe. Wewe ukishapanda mbegu unamwachia yeye kazi ya kuiotesha hiyo mbegu na kuikuza na kuikomaza. Kwa sasa ule muda ambao umemwachia yeye, inahitaji imani katika ule mchakato wa kuisubiria mbegu yote, kuisubiria mbegu ikomae, kuisubiria mbegu ilete matokeo. Inahitaji imani ndani ya mpandaji ambaye ni mimi na wewe, inahitaji imani. Sasa hii imani ni nini? Hii imani ambayo tunasema inahitajika ni nini? Imani ni hali ya kuwa na uhakika wa kuamini malengo yote uliojiwekea kuyatimiza mwaka 2026, kwa sababu umeyaombea kwa Mungu, atatimiza kama ulivyoomba bila kuwa na shaka. Imani ni hali ya kuamini, ni hali ya kuwa na uhakika wa kuamini malengo yote uliojiwekea kuyatimiza mwaka 2026, kwa sababu umeyaombea kwa Mungu, atatimiza kama ulivyomuomba bila kuwa na shaka. Kwa tunapoongelea imani kwa lugha ya hili somo, kwa sababu imani ina tafsiri nyingi, lakini tukiitafsiri maana ya imani kwa lugha ya somo hili, tunakuwa tunaongelea ile hali ya wewe kuwa na uhakika ndani yako wa kuamini malengo yote yale ambayo kila mmoja ameandika, ambayo anamuomba Mungu amfanyie mwaka ujao. Unakuwa na uhakika wa kuamini malengo haya niliyoandika, malengo haya niliyojiwekea, kwa kuwa nimemuomba Mungu anitimizie, nina uhakika atanitimizia, nina uhakika atanitendea. Kama nilivyoandika ndivyo atakavyotenda hivyo hivyo. Na unapoweka huo uhakika, unakuwa hauna mashaka yoyote ndani yako, unakuwa unajiamini na unaamini itakuwa vile vile kama ulivyoandika. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu amejiandikia malengo 6 ambayo ndiyo ambayo amepanda mbegu kwa Bwana mwaka 2026. Ameandika malengo 6. Labda lengo la kwanza ameombea familia yake, labda lengo la pili ni lengo juu ya uchumi wake, labda lengo la tatu ni lengo juu ya kazi yake, lengo la 4 lengo juu ya maisha yake ya kiroho, lengo la 5 labda lengo juu ya maisha yake ya ndoa, lengo la 6 labda ni lengo juu ya watoto. Sasa hayo malengo yote 6, imani inakuhitaji uwe na uhakika wa kuamini yote 6 Mungu atayatimiza mwaka 2026. Na ukishaamini namna hiyo, usiwe na mashaka yoyote, usiwe na wasiwasi wowote, bali uamini ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu umeomba kwa Bwana. Si kama tuko sawasawa wana wa Mungu wale hai. Kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 kinaongea vizuri sana. Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 1 na ule mstari wa 6 peke yake. Waebrania sura ya 11, kimsingi ile sura nzima ya 11 inatufundisha kuhusu imani. Waebrania sura nzima ya 11
inatufundisha kuhusu imani, lakini mimi kwa ufundishaji wa mahali hapa nitachukua tu aya 2 peke yake. Nitachukua ile aya ya kwanza, nitachukua na ile aya ya 6, nikiwa na maana ya kwamba nitasoma tu ule mstari wa kwanza, nitasoma na mstari wa 6 peke yake kwenye Waebrania sura ya 11. Tuanze na ule mstari wa kwanza. Inasema namna hii: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaona namna Biblia inavyosema kwamba imani ni kuwa na hakika, uhakika, hakika, kujiamini. Ndani ya uhakika kuna kujiamini, ndani ya uhakika kuna kuthibitisha, ndani ya uhakika kuna hali ya kutokuwa na wasiwasi na kile ulichokiombea. Alafu mstari ule wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Kwa hiyo ukimwamini Mungu na ukamkabidhi malengo yako ya mwaka ulioyaandika, ambazo ndio mbegu zako ulizopanda, ukimkabidhi Mungu, unatakiwa umwamini kwamba atakutimizia, umwamini kwamba atakutekelezea. Na Biblia inasema uwapa thawabu wale wamfuatao. Ina maana utakapoamini namna hiyo, ndipo thawabu, baraka ya kutekelezewa hayo, baraka ya kutekelezewa hayo, baraka ya kuthibitishiwa hayo, baraka ya kutendewa kama ulivyoomba, ndipo inapofuata. Baraka ya kutekelezewa ulichoomba haiji kama haujamwamini uliyemwomba. Ukimwomba afu ukimwekewa wasiwasi, hatekelezi. Ila ukiomba na usipoweka wasiwasi, anatekeleza. Kwacha nikuongezee kitabu kingine, tufanye Bible study kwenye ile Marko 11 ule mstari wa 23, uone kitu kingine pale. Marko 11 ule mstari wa 23. Marko 11 ule mstari wa 23. Injili ya Marko 11:23 inasema namna hiyo: amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Ndivyo Biblia ilivyosema kwamba ukiuambia mlima, ewe mlima ng'oka ukatupwe baharini, kama usipoona mashaka moyoni mwako, ukajiamini kwamba hili tendo la mimi kuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini litatokea, kweli mlima unang'oka na unatupwa baharini. Ndivyo Biblia inavyosema. Ila ukisema namna hiyo, alafu ukianza kuwa na mashaka, ukianza kuwa na wasiwasi ya kujiuliza, hivi kweli mlima utang'oka kweli? Mimi huyu ndio wa kuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini? Sidhani. Labda ngoja nimwachie tu Mungu, labda itatokeaga. Sijui, labda. Hutoona matokeo. You never see the impact. You won't be able to see any impact. You will achieve empty box. You will achieve empty box. Utapata hewa, hutopata chochote. Mtu wa Mungu ali hai. Kwa nini nakupeleka huku? Nakupeleka huku kwa sababu moja. Mbegu tulizopanda mwaka 2026 zinategemea imani ili kuota. Malengo uliojiwekea 2026 ndio mbegu zinategemea imani kuota. Acha muda huu nikuonyeshe maana ya mbegu tulizopanda 2026 zinamaanisha kitu gani. Maana ya mbegu tulizopanda 2026 ni ujumla wa malengo yetu tuliyoandika
na tunayomuomba Mungu aweze kututimizia mwaka huo. Ni ujumla wa malengo yote tuliyoandika na tunayoendelea kumuomba Mungu mahali hapa kila siku atutimizie mwaka 2026. Tumefunga siku 12. Hatujajitesa bure. Hatujapoteza muda bure. Tumefanya kazi iliyo na faida, sio kazi ya kuchosha. Ni kazi yenye faida. Hivyo basi, hizo siku 12 tulizofunga na kuendelea kuombea kila siku yale malengo, tunaamini yatatimizwa. Kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 ule mstari wa 10 nilikusomea hata jana huu mstari, lakini Roho Mtakatifu amenipa tena na leo. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10. Inasema, na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Kwa mtu wa Mungu, kila mtu Mungu amempa mbegu yake ya kupanda kwa ajili ya mwaka. Hayo malengo yako ndiyo mbegu yako uliopewa ya kupanda kwenye mwaka. Narudia tena, hakikisha unaamini kila ulichopanda kitatimizwa. Amini, usiwe na shaka, utaona matokeo. Sasa hizi mbegu tunazopanda tumeambatanisha na sadaka. Hizi mbegu tunazopanda tumeambatanisha na sadaka. Hii sadaka tuliyoambatanisha ina maana sana kwenye ulimwengu wa roho. Hii sadaka tuliyoambatanisha kwenye hizi mbegu tulizopanda ina maana sana kwenye ulimwengu wa roho. Wacha muda huu nikuonyeshe maana ya hii sadaka. Maana yamkini kuna watu mpaka sasa wana wasiwasi wa kutoa sadaka, au wengine wametoa lakini wametoa tu kutimiza wajibu. Sasa wacha nikupitishe hapa ili Mungu akusaidie kuelewa maana ya tulichokifanya na maana ya tunachokifanya, ili hata unapotoa ujue ulichotoa kinamaanisha nini. Nisikilize vizuri. Sadaka ya mbegu inayotolewa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Sadaka ya mbegu inayotolewa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka ni ishara ya unyenyekevu wetu kwa Mungu, inayoambatana na uwekezaji wa hisa mbele za Mungu ili ziende zikazae maradufu. Sadaka ya mbegu tunayotoa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka ni ishara ya unyenyekevu wetu kwa Mungu, inayoambatana na uwekezaji wa hisa mbele za Mungu ili ziende zikazae maradufu. Kwa sadaka yetu tuliyotoa ni ishara ya kumnyenyekea Mungu, ni ishara ya kujishusha mbele za Mungu, sio mbele za mtu, sio mbele za mtu. Ukiona mtu anaogopa kutoa sadaka mahali hapa kwa sababu mahali hapa anadhania si sahihi kwake kutoa, ndani yake aelewi uwepo wa Mungu uliopo mahali hapa. Angekuwa anaelewa asingeogopa, kwa sababu mahala popote linapotajwa jina la Bwana yuko Mungu mahali hapo. Haijalishi ni wapi, hata kama ni kwenye WhatsApp yuko Mungu mahali hapo WhatsApp, hata kama ni Instagram yuko Mungu mahali hapo, hata kama ni kanisani kwenye jengo yuko Mungu mahali hapo. Kwa unapotoa sadaka inakuwa ni ishara ya unyenyekevu, kwamba unamnyenyekea Mungu unayempa hiyo sadaka, na hiyo sadaka pia inageuka kuwa hisa unayoiwekeza kwa Mungu ili ikuzalie maradufu mbele zake Mungu. Narudia tena, hiyo sadaka inageuka kuwa hisa inayozaa maradufu ya pale ulipotoa, na ni Mungu ndiye anayezalisha. Polepole utaenda ukinielewa. Angalia kile kitabu cha Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo, tuangalie wote ile sura ya 6 ule mstari wa 19 hadi wa 21. Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 19 hadi wa 21. Injili ya Mathayo sura
ya 9, sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 21. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 21 inasema namna hiyo: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu wala kwa wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Narudia tena, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa lugha nyepesi ni sawa na kusema mahala sadaka yako ilipo, ndipo na moyo wako unapokuwepo hapo. Twende polepole. Biblia inasema msijiwekee hazina duniani, kwa sababu duniani kuna waizi, kuna waharibifu, wanaweza wakakuharibia hazina yako. Ila weka hazina mbinguni. Mbinguni kule hakuna wezi, hakuna uharibifu, wala hakuna kinachoweza kikaharibu hazina yako. Tukiongea hii mistari kwa lugha ya somo letu, tunakuwa tunamaanisha kwamba Mungu anatushauri, anatupa mapendekezo. Maana huu mstari ukiusoma ni mstari fulani wenye lugha ya maelekezo na ushauri unapewa na Mungu mwenyewe. Na Mungu anaelewa wazi kwamba wanadamu wengi tunapenda kuweka hazina duniani. Tunapenda kuweka fedha zetu duniani. Tunapenda kuweka akiba zetu duniani. Mungu anakufundisha kwamba pia licha ya kuweka duniani, unaweza pia ukaweka kiroho kwake. Na namna ya kuweka kiroho ni kuitoa ile hela kama sadaka mbele zake. Unapotoa sadaka, unakuwa unafanya uwekezaji wa kiroho. Unapotoa sadaka mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka, unakuwa unafanya uwekezaji wa kiroho. Nasema hivi, unapotoa sadaka mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, unakuwa unafanya uwekezaji wa kiroho. Unawekeza hazina yako kwa Mungu. Kuna watu ambao mwisho wa mwaka wao wanatoaga sadaka kwa waganga wa kienyeji. Ina maana huyo amewekeza hazina yake kwa shetani. Anamtegemea shetani amfanikishe kwenye mwaka mzima. Sisi tulio wa Kristo, tuliobatizwa, tunaomtambua Kristo Yesu tuliye naye, hatutoi sadaka kwa waganga mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Hatutoi kafara popote mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, ila tunatoa madhabahuni kwa Mungu wetu. Tunampa Mungu wetu sadaka zetu na maombi yetu, kwa sababu tunamtegemea yeye, na tukimpa yeye tunaamini kwake hakuna wezi, hakuna uharibifu unaoweza ukatokea. Mpendwa, labda nikufundishe maana ya neno hisa ili uelewe vizuri zaidi. Hisa kwa lugha ya Kiingereza wanaitaga stock au hisa. Hisa ni fedha ambayo mtu anaweza akaiwekeza kwenye taasisi fulani ili baada ya muda izalishwe na kutengeneza faida. Hisa ni fedha ambayo mtu anaweza akaiwekeza kwenye taasisi fulani ili baada ya muda izalishwe na kumtengenezea faida. Hisa ni fedha ambayo mtu anaweza akawekeza kwenye taasisi fulani ili baada ya muda izalishwe na kumtengenezea faida. Kwa tunapoongelea hisa au stock, tunakuwa tunaongelea fedha ambayo hiyo fedha unaweza ukaiwekeza kwenye taasisi fulani na ukitegemea itakuzalishia faida mara baada ya muda fulani. Kwa mfano, kuna makampuni mengi makubwa ambayo huwa yanaalika watu wawekeze hisa zao. Kuna makampuni ya simu, makampuni ya kibenki na makampuni
ya magari na makampuni mbalimbali. Sasa tuchukulie kampuni mojawapo, labda kampuni inajihusisha na masuala ya kilimo, inawaambia watu leteni hisa zenu. Kwa unakuta mtu anachukua mfano shilingi 100,000. Akishaichukua ile 100,000, anaenda anaiweka kwenye hiyo kampuni ya ukulima, ananunua hisa za 100,000. Akishanunua zile hisa za 100,000, anakaa kuzisubiri ndani ya mwaka mzima. Ile 100,000 yake inaendelea kuzaa. Kwa mwisho wa mwaka wanakaa kumtathmini kwamba bwana fulani alinunua hisa za 100,000 kwenye kampuni yetu ya kilimo, imezaa shilingi 900,000. Kwa faida yake aliyotengeneza ni 1,000,000, anapewa 1,000,000 yake. Yeye mwanzoni aliweka 100,000 kama kununua hisa, baadaye inazaa 900,000, anakuja kupewa 1,000,000. Unakuta mwingine pia labda alinunua hisa za 50,000, kwa naye pia anaambiwa uliweka hisa za 50,000, baada ya mwaka akiba iliyotengenezwa ni hii. Mpendwa, na kufundisha lugha ya fedha, wanaofahamu fedha wananielewa vizuri zaidi, na Mungu akusaidie na wewe pia uelewe. Hisa ina tabia ya kuzalisha faida nyingi kwa kutegemeana na kiwango ulichowekeza. Hisa ina tabia ya kuzalisha faida nyingi kwa kutegemeana na kiasi ulichowekeza. Ukiwekeza hisa za 200,000, mwisho wa mwaka unavuna faida kubwa kwenye hiyo kampuni kwa sababu uliwekeza hisa za 200,000. Aliyewekeza hisa, labda mfano wanaenda watu watatu, mmoja anawekeza hisa za 200,000, mwingine za 100,000, mwingine za 50,000. Wa za 50,000 atapata faida ndogo, wa za 100,000 atapata faida ya saizi ya kati, wa za 200,000 anapata faida kubwa zaidi kwa sababu yeye aliwekeza hisa nyingi zaidi. Akiwepo mwingine wa za 300,000, wa za 400,000. Kwa kutokana na kiwango ulichoweka ndivyo unavovuna faida kwenye hiyo kampuni ulionunua hisa zako, kwa kutegemeana na hicho kiwango ulichowekeza hizo hisa. Si kama tuko pamoja, watu wa Mungu ali hai? Sasa hivi nimekufundisha maana ya hisa katika lugha ya kimwili, katika namna ya kibinadamu, vile tulivyozoea kufanya kibinadamu. Turudi kiroho. Kiroho, sadaka ya mwisho wa mwaka ni hisa vile vile mbele za Mungu, na mbingu ni taasisi. Unapotoa sadaka mwisho wa mwaka, kama hivi tunavyosema tutoe sadaka mahali hapa za kupanda mbegu mwisho wa mwaka, ukitoa shilingi 10,000, ina maana umenunua hisa mbinguni za shilingi 10,000. Ukitoa shilingi 20,000, ina maana umenunua mbinguni hisa za shilingi 20,000. Ukitoa 100,000, ina maana umenunua mbinguni hisa za shilingi 100,000. Mungu anaanza kuzizalisha zile hisa zako. Tunapoanza mwaka, anaanza kukugawa faida kila mwezi. Anakuwa anakugawa faida kila mwezi. Utakuwa unapata baraka, utakuwa unapata faida nyingi kwa kutegemeana na namna kiwango ulichowekeza mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Usitegemee wewe uliyewekeza hisa za 5,000 upate sawa na yule aliyewekeza hisa za 100,000, aliyewekeza hisa za 200,000, aliyewekeza hisa za 50,000, aliyewekeza hisa za 70,000. Hamtapata sawa. Kila mmoja atapata sawa kwa kutegemeana na kiwango cha sadaka alichowekeza mbele za Mungu kama sehemu ya mbegu yake kwa Bwana. Sadaka ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka ni sadaka ya tofauti na sadaka za dhabihu tunazotoa kila siku kwenye maisha yetu. Narudia tena, sadaka ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka ni sadaka ya tofauti na dhabihu tunazotoa kila siku kwenye maisha yetu, na ndiyo maana haupaswi kuitoa hiyo sadaka kwa mazoea. Wacha nikupeleke ule upande wa pili wa giza. Wale watu ambao
huwa wanaabudu kwenye miungu au wanafanyaga matambiko na kuloga. Sadaka anayoitoa mwisho wa mwaka hailinganagi na zile alizokuaga anampa mganga wake kila siku. Ile ya mwisho wa mwaka atatoa kubwa zaidi, na ndiyo maana wakati mwingine mwisho wa mwaka unakuta wanakusanyika familia nzima, wale ambao wanaamini kwenye huo uganga, wanagharamikia kupata ng'ombe, kupata mbuzi. Unakuta wanachinja ng'ombe hata wawili, mbuzi hata 10, 15, mbuzi hata 20. Wanagharamikia gharama kubwa, wanachinja, wanapika vyakula vya gharama kubwa, wanakula, wanatambika vile wanavyoweza kwa gharama kubwa, kwa sababu wanaamini wanafanya uwekezaji na wanategemea uwekezaji huo uwalipe ndani ya mwaka mzima, kwa sababu wanatambua hiyo sadaka ndiyo itakayowabeba mwaka mzima na Mungu wao huyo wanayemwabudu kwenye uganga. Na watu wanaofanya uganga wako very serious kwenye hili eneo, wako very serious, na ndiyo maana hata tukisimama nao kwenye uchumi wanatuzidi, kwa sababu wao wanajua wanachofanya. Mkristo, usiwe na moyo mgumu linapokuja swala la uwekezaji mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Usiwe na moyo mgumu. Ondoa ubinadamu ndani yako, ondoa uchoyo ndani yako, ondoa sheria uliojifunga nayo ndani yako. Weka moyo mmoja tu wa imani, wa kuamini, nampa Mungu, simpi mtu, nampa Mungu, na Mungu unampa kwa imani. Wekeza kwa imani, unatoa kama sadaka, lakini ni uwekezaji kiroho. Mungu anaupokea. Ukifanya kwa userious, watu wanaoabudu katika giza tutawaangusha na sisi tutasimama. Yamkini 2025 walikuangusha kwa uwekezaji wa mwaka huu. Hebu kwa mwaka huu fanya serious. Hebu mwaka huu fanya kwa imani, usifanye kwa mazoea. Wekeza kadiri ya kiwango ulicho nacho. Mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu ya mbegu na kutolea mahali hapa Jerusalem Family TV. Natoa kwa imani. Baba, chukua. Nimeweka na maombi yangu na malengo yangu niliyoandika ni haya. Baba, ninaamini utafanya. Ninakueleza wazi kabisa, katikati ya mkoa wa Morogoro, katikati ya mkoa wa Arusha, katikati ya mkoa wa Dar es Salaam, katikati ya mkoa wa Mwanza, katikati ya nchi ya Tanzania, katikati ya nchi ya Kenya, katikati ya nchi hiyo uliopo, kila mmoja atajua wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu utainuliwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Hebu fanya kwa imani. Bwana atakustawisha, atakuneemesha, atakunyanyua utukufu kwenda utukufu mwingine. Namna ulivyokuwa miaka ya nyuma sivyo utakavyokuwa mwaka ujao, katika jina la Yesu. 2026 itakuwa ni ya kung'aa. Ninamuona mtu akiwa ameng'aa katika utukufu mkubwa. Kama ni wewe, sema napokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Wana wa Mungu wale naweza nikafundisha na kufundisha na kufundisha, ila ukweli unabaki pale pale. Sadaka ya mbegu ni uwekezaji, na kila mtu atavuna kwa kiwango alichowekeza. Usiwe na moyo mgumu kuwekeza. Kama ndani yako unasikia Roho Mtakatifu anaanza kukusukuma kwamba ongeza kiwango ulichokuwa umetoa, sio sahihi, toa upya. Usijizuie. Na wako watu hapa wananisikiliza muda huu, ndani yao wameanza kupata msukumo wa kutoa tena mara ya pili. Usijizuie. Ni Mungu anakupa ishara kwamba kile cha mwanzoni ulifanya kwa mazoea. Na kama pia bado hujatoa, unasikia ndani yako msukumo wa kwamba hichi ulichopanga kutoa sio sahihi, usitoe hicho, toa hichi. Usiogope, usijizuie, toa. Ni uwekezaji kwa Mungu. Kwa sasa unaweza ukaona kama vile unapoteza. Mtu wa Mungu, ondoa wazo la unapoteza, weka wazo la imani kwamba nawekeza. Mwaka utakapoanza, kila mwezi Mungu atakuwa anakugawa faida
yanavyozalisha. Na Biblia imesema wazi, mbinguni hakuna waizi, hakuna nondo, hakuna kutu, kwa ina maana havitaharibika. Faida ni uhakika 100%. Ukiwekeza kwenye kampuni ya simu, inaweza hiyo kampuni ikaungua moto, kesho na kesho kutwa wakaja kukuomba msamaha kwamba samanini, kampuni iliungua, tumepata hasara, tunaomba wanahisa wote mjue tumepata hasara. Lakini kwa Mungu hakuna kampuni kuungua, hakuna kampuni kufirisika, hakuna janja janja, hakuna longolongo. Kila mwezi kitita chako, pesa yako, Bwana atakugawia faida yake. Kama itakuwa ni 500,000 kila mwezi, 500,000 Bwana ataileta. Kama itakuwa ni 600,000 kila mwezi, 600,000 Bwana ataileta. Kama ni milioni, kama ni mamilioni, kila mwezi mamilioni Bwana atayaleta. Atayaletaje? Anajua yeye atakavyoleta. Kumbuka somo la jana, wazo lake sio wazo lako, njia yake sio njia yako. Wewe ni kuendelea tu kusimama kwenye imani. Yeye atafanya. Mungu akusaidie kuamini. Sema amen kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, sadaka ya mbegu tunayotoa ni kama hisa kwa Bwana. Nimalizie tu na histori ya kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi 29. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 14 hadi wa 29. Ukisoma hichi kitabu utakutana na hadithi ya msafiri mmoja, ambaye huyu msafiri aliwaita watumwa wake watatu, akawagawa talanta. Mtumwa wa kwanza akampa talanta 5, mtumwa wa pili akampa talanta 2, mtumwa wa tatu akampa talanta 1. Akaondoka huyo msafiri. Yule aliyepewa talanta 5 hakuwa mgumu kwenye kutoa, hakuwa mgumu. Akaenda akawekeza, akatoa, akawekeza talanta 5. Yule aliyepewa talanta 2 naye pia hakuwa na moyo mgumu wa kutoa, bila kujifunga na masheria, akaenda akatoa, akawekeza talanta 2. Yule aliyepewa talanta 1 akawa na moyo mgumu, akajifunga na masheria, akajifunga na mamitazamo, akajifunga na mawazo yake mwenyewe. Akaona sio sahihi kuwekeza, sio sahihi kutoa mahali hapa. Akuwekeza, akaficha ile talanta yake, akaficha. Alificha ili iwaje? Yamkini kuna mahala yeye alifikiri ataenda akatoe ambako ni sahihi, anajua yeye. Na mahala alipoona yeye sahihi kutoa ni kwa yule aliyempa. Akawekeza, akaanza baki, akachimba chini, akaitunza. Anamsubiri yule aliyempa siku arudi amrudishie. Yule msafiri aliporudi, Biblia inasema, mpendwa, sikuhadisia hadithi uongo njoo utamkolea, na kuhadisia Biblia hapa. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi 29 ndio kitu ninachokuambia kiko hapa. Yule msafiri akarudi bwana. Alivyorudi yule msafiri akaanza kuwaita wale wana Yerusalemu, akaanza kuwaita wale wa Kristo wa Katoliki, akaanza kuwaita, njoni hapa. Kaenda yule wa kwanza mwenye talanta 5. Akampa talanta 5, akamwambia niliwekeza, nilitoa, faida nilizovuna ni hizi hapa. Akamwambia safi, akamuongezea na baraka nyingine. Yule mwenye talanta 2 naye pia akapeleka, niliwekeza na faida ni hii hapa, nimezaa nyingine 2. Akampa na baraka nyingine. Nataka kitu uone hapa. Mwenye 5 aliyetoa 5 alipata faida 5 nyingine sawa sawa na alivyowekeza 5. Mwenye 2 hakupata 5, alipata 2 kwa sababu aliwekeza 2. Na ndio maana nilikwambia sadaka unayotoa, kiwango cha sadaka unachotoa ndio utavuna kwa kiwango zaidi ya hicho. Hutovuna sawa na aliyetoa juu zaidi yako. Kwa ukitaka na wewe uvune zaidi, na wewe utoe zaidi kadiri ya uwezo uliopewa na Mungu. Kwa hiyo yule mwenye 1 sasa, yule mzee aliyejifunga na masheria, aliyejifunga na mamitazamo yake mpaka hakuweza kutoa, akasema mimi bwana nilijua kabisa, akajieleza anavyoweza, nikachimbia chini. Mungu alimuita mpumbavu, Mungu alimuita mjinga, alimuita mpumbavu,
akamuita mjinga, akaamuru achukue na atupwe na akanyang'anywa. Afu Mungu akasema hivi, kila mwenye kitu ataongezewa, asiye na kitu atanyang'anywa. Mtu wa Mungu ulioko hapa, wewe kwenye hazina mbinguni una kitu gani? Kitu ulichonacho ndio hichi cha sadaka. Sasa hebu kitoe kiwepo kwa Mungu, ili Mungu awe anakuongezea. Mungu kule mbinguni pia kuna benki, kule mbinguni pia kuna hazina, ipo mbinguni. Mungu anakaaga anaangalia kwenye hazina za mbinguni, anaanza kuita majina. Hazina ya Petro ina shingapi ambayo ameshatoa? Malaika wanajibu ina 0. Haweki hicho, akuongezei. Hazina ya Mazwile ina shingapi? Hazina ya Mazwile mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka amewekeza labda mfano 80,000, anaongeza. Hazina ya fulani ina shilingi kadhaa, anaongeza. Na ndio maana akasema kila mwenye kitu ataongezewa. Mtu wa Mungu ulioko hapa, hebu hicho kitu chako ulicho nacho kikamate mkononi sasa. Kikamate mkononi. Kama tayari ulishakitoa, kamata moyoni mwako. Kamata moyoni mwako. Tutaenda kuomba. Kamata na yale maombi ambayo umeandaa, yakamate mkononi mwako pamoja na yale maombi uliyoandaa. Tutaenda kuomba. Siku zote 12 tumekuwa tukiomba muda mrefu. Tumekuwa tukiomba muda mrefu. Na Mungu wetu tunaamini alishasikia. Tunaamini alishajibu. Kwa twende leo tukahitimishe. Twende leo tukahitimishe kazi tuliyoianza. Ora bashenderebo sakarabashiki. Ramanderebo shaka. Ninaamini kila mmoja tayari ameshashika sadaka yake. Wale ambao wameshatoa tayari wameshashika moyoni. Wale ambao wameiandaa sehemu wameishika moyoni. Wale ambao wanayo mkononi tayari wameshaishika mkononi. Pia shika na ile karatasi ulioandika yale malengo yako ambazo ndio mbegu zako. Tutaombea, afu tukishaombea atakuelekeza kitu cha kufanya. Kandarabo shakarabasiki. Randerebo shakarabasiki. Kwa pamoja tuseme haya maneno. Sema pamoja na mimi. Sema Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya hili neno ambalo Bwana umenisemesha. Hakika Baba, ninaamini kama ulivyonena katika kile kitabu cha Waebrania, ule mstari wa 10, ile sura ya 10, ule mstari wa 38. Sema Baba, ninaamini kama ulivyonena katika kitabu cha Waebrania, ile sura ya 10, ule mstari wa 38. Baba, ulisema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Baba, ninasogea kwako kwa neema yako, ikiwa imenistahilisha kuwa mwenye haki mwaka 2026. Ninaamini nitaishi kwa imani. Baba, naomba uniondolee kusitasita. Naomba roho yako iwe na furaha na mimi mwaka wote 2026. Sema Bwana Yesu, nimesimama kwenye lango la mwezi wa 12 la mwaka 2026. Na kukabidhi mafungo yangu, na kukabidhi sadaka zangu, na kukabidhi na mbegu hizi nilizoandika, nilizoshika mkononi mwangu. Baba, napanda ndani yako Yesu. Ninaomba mwaka wangu 2026 ukawe sawasawa na mapenzi yako Mungu, ambayo umeniongoza kuyapanda kama malengo niliyoyaandika. Bwana Yesu, na hata yale ambayo sijaandika, lakini wewe umepanga kunifanyia. Wewe Mungu umepanga kunitendea kama bonus, kama baraka. Bwana, ninaruhusu, naomba unifanyie, naomba unitendee, na moyo wangu upo tayari kuyapokea. Ndiyo maana Mungu, naachilia damu ya Yesu kwenye sadaka hii Bwana ninayoitoa, ikiwa ni sehemu ya hisa nayokabidhi kwako. Baba, ni sehemu ya hisa nayokabidhi kwako. Ninaomba Mungu, damu yako Yesu isaidie hisa hii, isaidie sadaka hii Baba, ikazae maradufu na maradufu, kama ulivyosema ile mbegu, kwa kuwa ilipandwa kwenye udongo mzuri, ilizaa 100, 130, 100. Baba, naomba Mungu Baba, na mimi ikazae kila mwezi. Naomba ukanigawie faida yangu
kila mwezi naomba Baba ukanigawie faida yangu maradufu na maradufu, ili maisha yangu yasiwe ya mateso, maisha yangu yasiwe ya mahangaiko. Baba kanigawie faida za kiroho, faida za kimwili, faida zote ambazo nastahili kupewa. Naomba Baba ukanipatie. Baba ninaomba ukaondoe ile roho ya mkuu wa Ajemi, kaondoe roho ya mazuio isiwepo kwa jina la Yesu. Vikwazo mbalimbali Baba naomba unipe imani ya kuvishinda, maana tutaishi kwa imani 2026. Baba nipe imani ya kuvishinda. Baba imarisha imani yangu. Baba imarisha imani yangu. Baba komaza imani yangu. Imarisha imani yangu katika jina la Yesu, jina la Yesu. Endelea kuomba kwa maneno yako. Endelea kuomba kwa maneno yako. Muombe Mungu aimarishe imani yako. Muombe Mungu aimarishe imani yako, ili unapokaa kusubiri faida usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, usiwe na mashaka. Muombe Bwana aimarishe imani yako. Muombe Bwana aimarishe imani yako. Rapandekeryakata moyoko. Muombe Bwana aimarishe imani yako. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Baba naomba uongeze imani, uongeze imani. Mitume wakamwambia Bwana, tuongeze imani. Baba ongeza imani. Wale ambao imani zao ni ndogo, Baba ongeza imani ndani yetu. Ongeza imani ndani yetu. Maana huu mwaka 2026 tutaishi kwa imani. Tutaishi kwa imani. Tunaukabidhi mikononi mwako. Baba ongeza imani ndani yetu. Ongeza imani ndani yetu, ili hata tunaposubiri matokeo ya hizi mbegu Baba tusiwe na wasiwasi. Baba tusiwe na mashaka, maana ndivyo ulivyotusemesha, lolote tuliombalo tusione shaka mioyoni mwetu. Itakuwa kama tulivyoomba, itakuwa kama tulivyoomba. Bwana achilia imani ndani yetu. Achilia imani ndani yetu. Achilia imani ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa hali ya uoga, ondoa hali ya hofu na mashaka, ondoa hali zote za wasiwasi ambao umekuwa ukiturudisha nyuma kwenye miaka mingine. Baba, tunaomba mwaka huu wasiwasi huo usiwepo. Ongeza imani ndani yetu. Ongeza imani katika kusoma neno. Ongeza imani katika kujifunza. Ongeza imani katika kusikia yale ambayo tukisikia yatakuza na kukomaza imani zetu. Baba, yule mdudu alaye imani yetu na kuifanya idhoofike, tunampiga mbali katika jina la Yesu. Roho ya Uajemi, vikwazo Baba, tupe imani ya kuvishinda. Ora oshakate rekendarabusha. Mtu wa Mungu ulioko hapa, kila eneo ambalo unajijua una udhaifu kwenye masuala ya kiroho, omba neema ya kuimarishwa. Omba neema ya kuimarishwa. Omba neema ya kuimarishwa, maana Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukusaidia. Roho ya uoga kwa jina la Yesu na iondoa ndani yako. Roho ya uoga, kujidharau kwa jina la Yesu, hiyo roho na iondoa ndani yako. Roko terebonde keriaka. Oh Yesu, roko shakatema refu shantaraba. Endelea tu kung'ang'ana, endelea tu kung'ang'ana, endelea kung'ang'ana mtoto wa Yesu. Endelea kung'ang'ana, endelea kung'ang'ana. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Endelea, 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 endelea. Oh, tutaishi kwa imani. Hiyo imani iingie ndani yako, iingie ndani yako. Hata ambao hawamjui Mungu wakamjue. 2026 ni mwaka wa kuongezeka kiimani. Palipo na imani pana uamsho, pana uamsho kwa kanisa, uamsho kwa kanisa. Mataifa wanaenda kulikiri jina la Bwana. Hata wale ambao hawajamjua Mungu wanaenda kumjua na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu, ninaomba 2026 mazingira ambayo injili haijafika, naomba Mungu uinue watu wa
kuipeleka injili maeneo hayo, eneo ambalo hawajasikia kweli. Baba, inua watu wa kuipeleka kweli kwenye hayo maeneo. 2026 ndoa ambazo zimekaa kwenye uchumba sugu, Baba, peleka imani kwenye hizo familia zinazoishi Ukristo kwa mazoea, hazipokei Ekaristi, zipo tu. Baba, peleka wokovu, peleka neema kwenye hizo familia, wakamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakabadilishe mienendo, wakabadilishe lifestyle katika jina la Yesu. Baba, wale waliorudi nyuma wapelekee neema, maana ni mwaka wa imani, ni mwaka wa imani. Peleka neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuamini wewe Bwana, tunaamini umesikia sala zetu ambazo Mungu tumekuwa tukiomba kila siku mahali hapa. Baba, tunaamini umesikia zote, tunaamini umepokea maombi yote. Nami Mungu, kwa neema na mamlaka ulionipa, Mungu nakushukuru kwa ajili ya kondoo wako hawa ambao umetutunza na kutulisha mwaka mzima 2025. Baba, tunafungua mlango wa 2026. Tunakualika uendelee kuwa Mungu wetu mahali hapa Jerusalem Family TV. Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu tunayekuabudu na kukuita kila siku ndani ya kanisa letu moja takatifu la mitume la mishonari, Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, Mungu wetu, endelea kuwa na sisi hata 2026. Ukaendelee kutufanya kuwa kitovu cha kueneza imani, kitovu cha kukuza imani na kuzikomaza na kusimama kama ulivyotuandalia. Tunayaachilia yote mikononi mwako, katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Mtu wa Mungu, hayo maombi ambayo ulikuwa unayaombea siku zote, unaweza ukayapiga picha, mengine ukabaki nayo, au ukaandika kwenye karatasi mbili. Karatasi ile ambayo ulikuwa unaiombea mahali hapa, unaweza ukaichoma moto mahala ulipo. Muda huu tumemaliza, wewe nenda kaichome moto, na ukisha ichoma moto, sali Baba Yetu 3 na Salamu Maria 3 na Atukuzwe 3. Baada ya hapo, kwa imani Mungu amepokea. Yule ambaye ana sadaka yake tayari, unakaribishwa kutuma kupitia namba za simu tunazokuwekea mahali hapa. Usitoe sadaka nje na namba hizo za simu. Tuma sadaka kwenye hizo namba za simu, na ukipata changamoto yoyote kwenye utumaji, wasiliana na sisi pia kupitia namba hizo za simu. Mungu akubariki sana na kutakia heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka 2026. Ni mwaka wa kuongezeka kwa imani. Tuombe. Mungu, tunavunja roho za visasi na malipizi. Tunaomba Baba vikae mbali na sisi, katika jina la Yesu. Tunajiachilia mikononi mwako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana. Heri ya mwaka mpya.